Mtazamaji wa Mlondo TV, ni mchezo wa leo kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Dodoma Jiji ambao tayari unaendelea kwa live. Tukiangalia Tanzania Prisons akiwepo nyumbani akimkaribisha Dodoma Jiji. Mchezo unaendelea, umeanza mchezo saizi iko dakika 42 inaenda half time ambapo Tanzania Prisons tayari anaongoza kwa goli moja. Tukiendelea kuangalia mbele zaidi katika game ambazo washai kucheza kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Tanzania Prisons, ilikuwa ni goli 2-1 Tanzania Prisons alishinda kio genini. Pia ilikuwa na 3-2 Aprili 2-1 2021 ambapo Dodoma Jiji naye alifanikiwa kushinda goli 2-1. Tukiendelea kuangalia mbele katika msimamo wa ligi, tunaona Tanzania Prisons akiwa nafasi ya 11 akiwa amecheza mchezo 17 na ndio magoli 4, huko akiwa na pointi 18 ambapo Dodoma Jiji akiwa nafasi ya 12 akiwa amecheza mchezo 17 na ndio magoli 9 na pointi 18. Kwa basi, mtazamaji wa Mlondo TV, kama bado hujasubscribe, jaribu kusubscribe uweze kuanza kupata matokeo.